Bingo, big up sana tena kwa kutupokea tena Alobo Vibe TV. Tena tuko mahali hapa na ni long time sana hujamuona Follow Bugatti kwenye macho yako. So tutapigana ma story angalau kidogo, alafu tunakuletea session nzima. Angalau lisali moja hivi uweze kumfahamu Follow kiundani zaidi. Follow ni aje? Safi bro. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanaenda. Kidogo kidogo tu. Kidogo kidogo. Yeah. Safari nyingi sana mzee. Umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunatoka na kuingia dai. Tunatoka na kuingia tu. Yeah. Ni shwa shwa shwa. Shwa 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 shwa. Wapi Mamati? Mamati upo home. Yupo home. Yupo nyumbani pale. Yupo home pale. Yeah. Awali zile skendo za kuondoka vipi? Ulimudu sasa hivi? Skendo za watu. Yes, unajua watu wanasemaga tu. Watu wanasemaga. Mimi napendaga watu kuongeongea hivyo sana. Unapenda sana. Yeah, napendaga sana. Unapenda kuchukua jina lako sio? Yeah. Hivi ni halali mtu kuibia jina lako? Mimi sisiaji utamu kwa sababu ni kama pale ananiharibishia, tuseme tena ni kama pale ananifungia riski, kama ananiharibisha fulani ya akitumia jina langu sana. Okay. Ndiyo. Hivi kwa sasa Follow na watoto wangapi? Ya, na mtoto mmoja tu. Mmoja. Ya. Mimi nataka unipe story sawa. Ilikuwaje mpaka kapata mtoto? Maana picha uliziposti tulifikiri atakuwa ni Mama T, kwamba ndo ametoa mtoto na nini na nini na nini, lakini tumekuja kuona sura nyingine kabisa. Ilikuwaje? Ya, kipindi cha nyuma kile tukaenda Kongo. Tuzunguka tu, tukazunguka, tukafika paka Misisi pale. Kufika Misisi basi kuna mtoto kaingia, tukafanya naye kitu, akabakia mimba, tukachomoka zetu ndo mpaka hivyo bro, kajifungua mtoto wa kiume kwa usalama tu, nikushukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka hapo bro. Hivi Mama Tia alipokeaje hizo taarifa? Ni lazima ataumia, si unaelewa mazingira bro. Mke wa ndani afu mume wako akatoka, afu akaenda fanya ujinga usioeleweka, lazima ataumia. Lakini ilikuwa bado hujakuwa naye, si ndio? Nilikuwa nishakuwa na Mati, nilikuwa nimwacha ni kama ni bado yeye hivyo. Yaani tumefanya sherehe leo, kesho sisi tukachomoka zetu. Okay. Kwa nikuwa wachani sijalani la naga siku moja tuno nikaondoka nikamwacha mtu wangu ndaye afu nikafanya ujinga wa hivyo. Vipi mtoto wote atakuja huko au? Ya ni lazima atakuja. Tumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Ni mdogo mdogo lakini nadhani miaka mitatu kumwenea mtoto anatimba hapo. Jina gani umempa mtoto? Jina la Kudra. Kudra. Yeah. Kudra nani vile? Mdogo wangu ule aliotoacha. Oh, okay. Ndio aliamua kubatiza jina lake au sio? Ndio. Okay. Labda Bomba Bombwa. Hivi hapo kwenye ile list wanaodaiwa na spy, maana spy najua anadai watu wengi siku hizi. Bomba mimi sidaiwa na spy, ila mimi ndo namdai sasa hivi. Unani pana location ndo mada yangu yote inaodai sasa hivi. Kwa namdai kwa kibunda gani? Sina mbele tu video yangu na ndio tunaifanya leo. Nadhani si ndio tutaimaliza tu. Kuna siku aliwahi kusema kwamba kuna washikaji hapo kwenye listi ya wale wanaodaiwa. Wewe kwako vipi? Upo kwenye ile daftari kweli? Hamna, mimi sipo bro. Maana next week lazima mshikaji atuwekee wazi bayana kabisa wangapi hapo kwenye listi. Labda kuna wahusika wapo hivyo, lakini mimi nikidhani sipo kabisa. Wewe upo. Upo kabisa kwenye listi. Sipo kabisa kwenye listi. Hivi ulipokeaje taarifa Dalton ya mshikaji wetu mtumishi Majaliwa kurudi kwenye gospel? Ya yote imepangwa bro. Maana naweza nikatembea huku na huku najipatia mfano mimi. Naweza nikazunguka huku na huku na huku na kingi mwisho siku nikarudi nafasi ambayo Mungu atapenda nirudi tu. Kwa hiyo pale alipofikia ni Mwenyezi Mungu ndo amempeleka pale. Sina budi tu kusema tu mafanikio mema, Mwenyezi Mungu azidi kumtangulia tu. Apambanie nafasi afike nafasi anaipenda yeye. Ndio kitu kama hicho yani. Lakini wewe yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kukuinspire, maana wewe ulikuwa ni dancer wake kama sikosei. Ndio. Na baada ya kuwa dancer akaona no, mbona mshikaji anaweza pia? Why na yeye sio interested huko? Wewe ulijisikia yani baada mtu ambaye wewe ndo kama vile unamfuata nyuma yake, maana yeye ndo alikuongoza na kukuleta kwenye leo sasa hivi unaitwa Bugatti kama Bugatti. Ameacha hiyo njia na ukajikuta unakuja kuwa mtu fulani wa kawaida, amekuwa mtu wa gospel kwenda mbele. Wewe yuko kwako unazungumzaje? Ya mimi lazima nimechukia, nimeumia kwa sababu alinitoa sehemu afu sasa hivi akaniacha, sikujisikia vizuri. Lakini kwa upande mwingine najisikia vizuri kwa sababu ameniacha niko vizuri, nimebobea kazi naijua zaidi, najua kuandika kazi yangu na najua kuandika kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa sababu ngaji ameshatoka hakuna budi. Lakini nimeumia kwa yeye kutoka na nimefurahi kwa yeye kutoka pia. Mabosi labda mabosi walichukuliaje hiyo issue? Mabosi lazima kwanza yeye alikuwa tuseme alikuwa afunguki sana. Alikuwa anakwenda kuambiambia tu msijali tuko pamoja, nitafanya nitakaila, mimi ndo nitaka kufunguka. Baadaye kuniambia bwana dogo, mimi naacha labda kufanya, labda miaka ijayo huko ndo nafanya. Kiko sasa hivi hapana. Eh, mimi kaenda fungia mabosi bwana. Dalton kwenye ngumu msitegemee kama atafanya, kwa sababu kaniambia moja mbili tatu. Yeye kiuliza akakuwa anabishabisha, lakini akaona
awafungukie ukweli, na mabosi walielewa kwa sababu imeshatokea. Ya lazima aongee tu kweli na wakakubali kama hivyo. Hivi unahisi pengo lake pale ataliziba nani pale kwa haraka haraka? Maana kama vile mtu ambaye amekuacha mpweke kabisa. Sio pengo lake pale, sidhani sina wa kuliziba. Maana alikuwa ni mtu wa pekee, yani special sana kwangu. Na pale ninapofeli alikuwa ananinua. Kwao hakuna budi, imeshatokea, lakini wa kuziba pengo yake pale sijamuona. Bado niliobaki naye ndio bado napambana naye kidogo kidogo. Nadhani hata ndio mafanikio tu, maana naye ni mtu ana yupo smart na anaweza kazi tuseme. Bana ponga sasa hivi tunahitaji rap au? Sasa hivi hapana kabisa, tunahitaji rap. Okay. Labda kipindi anaumwa, sawa. Wewe ulikuwa kwenye hali gani? Kipindi anaumwa tuliangaika sana. Maana kipindi anaumwa alilazwa siku moja, mimi kesho yake nikaingia Burundi kule. Wakanikuta Burundi. Kuingia naye Kongo ndo tulipambana naye huko, kupelekwa huku, tunatibisha kile leto ya show yote. Ilishia kwake. Mabosi kutuma hela hapa na hapa nina nini. Lakini yani kwa kupona ndo pale Mungu anapendaga hata ndaponea sim fulani tu. Na nilijisikia vibaya, mwisho wa siku aliniachaga Burundi akaenda. Nikabachaga na muombea huku bwana sali kama zote. Mwenyezi Mungu alimtangulia tu, dogo akawa salama mpaka sasa hivi namuona kwa mazingira mengine yupo salama tu. Yuko salama. Na labda alivyoendelea sawa, maendeleo yake baada ya kuokoka akawa amepona afya kabisa. Na sasa hivi tulifanya naye exclusive, anakuambia ni mzima kabisa. Labda mwili tu ndo bado ni una ule uzaifu uzaifu hapa na pale. Labda wewe baada ya kuona muujiza aliyopata, ikikutokea na wewe the same way kama ilivyomtokea yeye, wewe unaweza kujicover vipi? Ya ni vizuri kwa sababu afya yake ipo imara. Ndo furaha yangu ya kuwa imara na kuwa vizuri zaidi. Ndo furaha yangu mimi. Okay. Ya. Na labda unalipi la kumwambia Dalton huko aliko? Ya mimi nitamwambia tu Mwenyezi Mungu amtangulie sana. Isitoshe ajisikie uhuru. Nipo naye sambamba na apitie njia zilizo sahihi. Yaani akae sahihi kwenye ubora wake. Asimame kama Mkristo, afanye kazi kama Mkristo. Labda na sisi wengine naweza katubadili tuseme. Anaweza kubadili. Ya. Labda anaweza kubadili. Kwa hiyo nani, hakuna matumaini kwamba mnaweza mkabadilika? Mwenyezi Mungu akitushukia bro ni lazima. Maana hakuna kupinga, Mungu ndo anapangaga. Mungu ndo anayepanga wazee. Lakini kwa ukweli wangu kabisa kwa sasa hivi, kwa umri wangu bro, naweza nikaokoka moja mbili tatu, sawa. Lakini siwezi kwa sana, si nisikie Bible sana ni ubiri nini, siwezi sana hiyo kitu niongee ukweli kabisa. Maana nadhani nitafanya tu zangu. Ijumaa ameacha track yake. Umeweza kusikia, si ndio? Ndio nimesikia. Hivi unaipa asilimia ngapi? Pale naipatia 70. 70. Ile 30 haipo. Kwa nini? Kwa sababu ameenda njia sio sahihi kwenye ile kazi ya. Okay. Ya nadhani niliongeaga naye, ameshakosea baadhi ya vitu nilimuelekezaga. Ya na akajua kabisa. Yaani kundi zima nilimwambia ufutane ile kazi, kuna vitu fulani amevikosea. Ndio nilimwambia tu hizo ndio pointi zake. 70 hizo 30 hazipo kufuatana na kitu fulani amekielewa mwenyewe. Nadhani akiona pata leo amzungumzie kwa sababu ya kitu fulani. Labda baada ya kumuona Nyago mle ndani. Bro, Dalton mwenyewe aliongeaga hapa kwenye TV yenu. Baadaye kuwa mtu safi. Nadhani yule ambaye alikuwa jikuta kama bifu naye mjambe tatu hiyo hayupo. Nadhani mfanya jana. Yes. Sweet hayupo kabisa. Sasa hivi ni mtu safi, hana ugomvi na mtu yote huyo. Kwa nini asifanye naye? Na kata ni mtakatifu. Kwa hiyo pale amepatia kwa sababu ni sahihi kufuatana na jinsi alivyo, pale ni usahihi wake. Yeah. Hivi siku ile ambayo mlikuwa mnapana majibu na Nyago kwenye status, kafikia tu mpaka mkablokiana. Hii ikoje? Mimi namblokigi mtu asiye kuwa na akili. Mimi siblokii mtu kwa sababu tu mtu kinijia tofauti na kublock. Yeah. Maana kuna mtu ananikuta mimi nimeposti track yangu, nimeposti cast through music. Sasa kanifosi kikiza kisenge status kwa sababu kazi yangu siendi. Mimi nikazikataa. Akawa anaingilia hadi masuala nini ya Dalton, fatana yule gonjo wake. Ndugu sini kama udugu msharogwa ni bibi yake afollow, ni afollow mwenyewe kwa ruga takuwa mmoja mtatu kama kini. Kwa yale maelekezo kabisa ya Nyago, alikuwa anamwambia dogo. Kwa akili za dogo angechukulia hayo kwa sababu alikuwa shakuwa vibaya au je angekufaga ingekuwa gaji. So kesema Nyago alisemaga ni follow moja mitatu. Sasa nilikuwa naona kama kaniambia ujinga. Niambiaga Dalton nimfuataga dabi. Unaona tukifanya Nyago ndio naona bro. Kwa hiyo mwambilio jamaa mkale tu serious dogo kwenye magonjwa, au ni magonjwa sio mambo ya muziki, yani magonjwa yako tena mambo ya kuserious. Mchanie live. Kama taridhike bana dogo, kama vipita tu familia mweke chini. Aoneshe ukweli uko wapi. Akasema hapana bro, tuachane nayo. Dalton ndio tuachane nayo. Akasema basi hamna shida, kesho kitu sitaki miari kwa sababu anachokiandika kwa pande yako kijengea vizuri akilini. Kwa sababu naelewaga mazingira ni kambi, naijua akili zao. Ya ndio kesi nimwambia Dalton.
kwa siku pendaga nyumbani kama au jamani msingi hakuna akili hapa nikamblock maana sikuonaga maana mimi kuendelea kuongea naye. Lakini kabla hujamblock conversation yako ya mwisho ilikuwa ni conversation gani na yeye? Maongezeno yale. Yaani hali tu masuala tu ya anaandikia nani kabla ya siku ile ya kutoleana pofu. Alikuja yani kabla ya siku ile kujaga tu kunipatia kuhusu masuala ya liko. Akaniambia liko huyu hapa mdogo wangu nataka unisaidie kuna hela fulani nataka uchangie 20 True Music nina nini? Mja mitatu na naomba mchango wenu bila nyinyi mimi siendi. Akasema poa hamna shida. Pale pale tukakaa kimya kabisa kituma liki na mimi namtumia liki akituma liki namtumia liki. Lakini baada mimi kuposti kazi zangu ISL ponga ise kazi akanifuata inbox. Ponga gani dogo siponyeto ni ponga acha usenge dogo kwa akili nasema. Bro vitu gani mbona tunaingiliana? Acha usenge kuta status hivi. Kwa mshale wa kishe na Dalton huko. Okay. Ya niko na jamaa. Kwa Nyago alikuwa ni mchokozi. Ya yeye ndo anaenda kunifuata inbox kwangu. Nilikuwa nipo kimya siku kinachoendelea. Niliposti tu acha niitwe mwami mjambi tatu kaposti zile show zangu. Akanifuata inbox dogo wewe ni bana ponyeto sio bana ponga show gani nifanya Kongo show za watoto za kulipia matoto majojo muingiza kuburi kwenye show afu na post show sio. Sawa mna shida za chokongea ndio lakini ukienda Kongo ile historia hakuna niingiaga bure kwenye show yangu. Hadi nasikia kadai kwamba madai anasema kwamba hadi kanisani eti mlifanya show kwenye kanisa. Ya alisemaga eti show gani za kanisa hizo ti show. Bro mwacha aseme. Yule ni yule tu ni bado anajitafuta sasa hivi anajitafuta. Hajajipata. Sikuwa akijipata atajuaga maana gani ya kuongea lile neno au maana hichi sikuwa na kituaga kwenye show ndio kafanya show. Akikuta kama ukumbi yena kama yale sema ah mabrother atatuma mabrother walisema kumbe ilikuwa hapo kwenye show. Ndio ukumbi aliopo. Sikuwa ni sote ni Goma, sote ni Bukavu wapi? Kule kuzoni ya Fizi bro. Hakuna mmoja ukumbi ambao unaweza kutetemekea ni ukumbi mkubwa no. Kuna zingine tunakuta na ukumbi kadogo tu. Unafika pale kama Mela Dennis. Ni bar ile tunaweza kufanya. Ile ni ukumbi wa show. No. Kwa hiyo unaweza kuwa kama youth center. Unaweza kuwa kama youth center hapa. Mela Dennis ni kubwa kushinda youth center. Ni kubwa. Sema watu lingia tu sema au hapa ni ukumbi mkubwa. Ni pale nani beach pale Simumes beach pale Baraka. Ndio sisi tupiga kabisa na tukajaza kesho ndio hapa tumefanya show. Piga show. Yeah, pale tulisema hii ni show kwa sababu kwanza stage ipo katikati. Ngoja ilikuwa ni ndogo lakini ilikuwa ipo katikati. Alafu uwanja wote ule tukaujaza wote. Kasema hii ndio show. Sasa toka tuanze piga show ndio show kubwa kwa sababu hapa ndio kumeingia mtoto wa mtu na ndio uwanja mkubwa sasa hivi. Ndio tulitiki sisi. Zingine zote tuliona kama ni za kawaida tu. Fanya za kawaida usi. Yeah. Ndio. Aina noma mimi ni kuacha kwanza kufanya kazi lakini kabla sija kuacha bado tutakuwa tuna mengi sana kuongea. Mimi nataka uahidi mafans wa Lobo Vibe, sawa? Tupo mwezi wa 9 huu ambao ni mwezi wa kutakiana pia heri na baraka. Labda wewe una neno gani la kuahidi wana Lobo Vibe kupitia Lobo Vibe TV? Lini tupate session yako wewe ya maisha yako? Tunahitaji kama lisali moja hivi ili watu wakufahamu kiundani historia yako, ulipoanzia muziki, mafanikio mpaka pa ulipo. Mimi watu wa Lobo Vibe sina mengi ya kuongea zaidi ya kuambia siku ya Jumatatu au Jumanne baada ya siku mbili hizo nitakuwa na ofi wake nadhani mtanichiki hata kwenye simu mtanikuta zote mnajisikia kuongea kwenye maisha yangu niwaelekeze moja mbili tatu nitaeleza mwana mimi ni mtu ambaye sipendi sana kuficha life yangu jinsi ninavyojua na hata ningekuwa na muda mzuri bro labda tungekaa tungeongea moja mbili tatu na ningeongea mengi yeah. Na mpaka kipindi nilichopitia kwa sasa hivi moja mbili tatu ningeongea bro maana mimi sipendi kuficha maisha yangu bro akikuwa kwa kwenye magumu naongea kwenye magumu akikuwa kwenye usaini naongea kwenye usaini ndio jinsi ninavyokuaga that right yeah. Kwa Jumatatu tukualike ofisini mjengoni pale bro nipigie simu hamna shida bro I don't know. Na kama kuna uwezekano wa kuweka live bro tukae live no shida. Uchambue watu. Umu tumekatazwa kuna itifaki zimezingatiwa kwamba tusiwe live kwa sababu ya mambo yanakuwa ni yashi na hivi. Lakini endapo tukipata muda mzuri wa kutulia kabisa tukafanya exclusive ya maana. Nafikiri watu watakufahamu kiundani zaidi follow kama follow, Bugatti kama Bugatti, nje na jina la follow, nje na jina la kawaida, tukujue follow kwa majina yake kamilifu lakini pia na mambo mengine. Labda leo ulikuwa na shoot kazi gani? Ya nilikuwa na shoot kazi yangu fulani inaitwa Kiss. Kiss. Ya mimi na mwanamke ambaye anaitwa Sham. Ya bado ni mwanamke tuseme bado ameanza tu tuseme ndio kama track yake ya kwanza kufanya. Nilikutaga upo studio pale kwa Cheche wanakaniambia nipite tena kusema hapana siwezi nikaweza sipo sahihi kwa sababu fanya kazi lakini producer wetu akanibembeleza nikafanya kazi kaikubali. Ya ila nikaambiwa na nani video hii supposed audio na video lakini video igaramie wewe sina no shida maana inaeleweka cha nifanye na ndio sasa nipo location hapa nikimaliza sasa nitajuza watu siku ya kuposti audio na video nao pia kwenye YouTube yangu yenye full Bugatti nyama mwanzo.
Mimi niseme asante sana kwa ambao ulikuwa pamoja nasi, lakini kama ulikuwa bado uja subscribe, like, comment na kushare, basi jitahidi kuwa wa kwanza. Lakini cha kusii ni kwamba Jumatatu panapo majali wa Mwenyezi Mungu, Jumatatu nasemaje, Jumatatu catch out, tuko pamoja na follow Bugatti tukiwa live kabisa. Tutajitahidi aiza tutakuwakilishia kipindi majira ya saa 5 usiku kama kawaida. Stay tuned on YouTube, bado lako tuliwepo uweze kupata makali na yale yote ambayo tulikuwa tuyafahamu kuhusu follow Bugatti, historia yake ni nani kiundani zaidi. Unatuamini na sisi pia tunakuamini, unatupenda tunakupenda, tunakupenda pia kumradhi, lakini tuko pamoja na wewe. Big up sana kwa mwanangu Faida cha upole 121 behind the camera. Hatuna cha ziada zaidi ya kusema bye bye bye.